Fred Rujema Jisa. So that I will bear faithful and bear the true allegiance to the Republic of Uganda, and that I will preserve, protect, and defend the Constitution. So help me God. Sir. Askar. Yes, sir. Sauti. Yes, sir. Sauti. Yes, sir. Askari ni? Kuvumilia. Askari ni? Kuvumilia. Askari anavumilia ha? Hali. Askari ni kuji? Sikaza. Askari analinda nini? Inchi. Askari analinda nini? Inchi. Askari acho? Acho kangi. Kuchoka kwake?